masi kuna wale ambao wako nacho na kuna wale ambao hawana. Kumekauka, hali si shwari kama siku zingine. Maybe jambo lako kwa familia na kwa wanaviga na maeneo mengine. Bila shaka manake kabla tu ya kuweza kuzungumza na wananchi pale nje ni kwamba tarehe 28 pia nitakuwa pale Samithi ambapo kutakuwa na zile finali za Karamoja Super Cup ambazo zinadhaminiwa na Betika pamoja na mwanzilishi ule ama mlezi ule ambaye anajulikana kama Bramwell Karamoja. Tarehe 31 na tarehe 1 nitakuwa katika uwanja wa Buhungu kuweza kupeperusha matangazo yake gavana wa Kakamega mheshimiwa Fernandez Baraza ambaye atakuwa vile vile anapenda shilingi milioni 3. Sasa basi kwa wananchi wa nyumbani nawatakia heri njema za Christmas vile vile mwaka mpya 2024 wenye heri na fanaka kabisa. Na tupatane viwanjani. Patane viwanjani, najua hali si nzuri sana, uchumi ndio hivyo tena, lakini itabidi tuweze kukaza mkanda ule ili mradi tuvuke mwaka kwa njia inayostahili na tuweze kwa kweli iwapo labda uliweza kukosea mwenzako, muombe msamaha, vuka mwaka ukiwa mweupe mithili ya pamba. Kabisa kabisa Otudo, asante sana, kazi nzuri. Tuko maeneo ya Mboa, Luanda sub county, Viga county, ni mpira wa CDF kama sijakosea. Wa bwana Dick Maungu, tunasema asanti kwa muda wako na wakati wako ndani ya Safari Radio International, Safari YouTube channel. Tutakuwa tukizidi kuungana nawe na kufuatana nawe moja kwa moja ili tuone kuna jiri nini msimu wa Krismasi. Tunasema asanti sana na ubarikiwe na shukrani tena sana. Asante. Thank you.